Kama ni umalaya wamefanya, ni umalaya yako. Tunajaribu kusupport wasichana wetu wenye wako girls. Wewe uko hapa kuharibia jina tukusema wako na ukimwi. Wewe mwanaume uko na akili mzuri wewe. Wanawake wa Kenya wale mkukatana. Na unanga mkitupostia kila wakati. Nigerians wanawapea pesa mingi kuliko sarali ya security Mkenya. Nigerians wanajua mapenzi kuliko wanaume wa Kenya. Nigerians si wastinji kama wanaume wa Kenya. Wanajua kubebeleza mwanamke kuliko wanaume wa Kenya. Lakini saa hivi ile mshafanyiwa miujiza. Mumetendewa ile kitu. Hamwezi ongea mumenyamaza. Unatoka Kenya unakuja Katale. Badala ufanye kazi ilikuleta, unakuja kuanza kurukaruka from one Nigerian man to another. Badala kufocus na kazi, unafocus na mifuko ya kinaoga. Upate pesa. Nani alikuambia mwanaume atakupea pesa za bure? Nani alikuambia? Sinzi mulishindwa kufunga mingu zenu, wacheni murudishwe Kenya na ukimwi mutulie. Acheni mutulie Kenya. After all, hiyo ni kitu mumejitafutia. Hakuna accident. Kupata ukimwi ukiwa Gulf haiwezi kuwa accident ulijitakia. Ama mulitoa kwa kinyozi, ama ni nilikata. Hala hala wadau, nimekuja kuongelea jamaa moja mwenye nimeona ameongea vibaya sana kuhusu wasichana wetu wale wako Gulf, sana sana wale wako Katari. Ati anasema ati kuna kampuni ilifungwa na wasichana 20 wakadipotiwa Kenya kwa sababu walikuwa na ukimwi. Ulipataje hiyo information kwanza? Tuanzie hapo. Ukiambiwa size uonyeshane hao wasichana 20 wenye wako na ukimwi jina. Kama ni umalaya wamefanya, ni umalaya yako. Wewe unakuja unatuonyesha ati manyumba ati huku ndio wanafanyanga umalaya. Ulijuaje kama wewe si malaya? Wewe kwanza wewe uko hiyo Katari. Wewe umedinya wangapi wewe? Tuanze na wewe. Umepimwa kwanza. Wewe umedinya wangapi? Kwani ulikuwa umewekwa na mwanamke ukakataliwa ukafukuzwa ndio umeamua kuongea vibaya kuhusu wasichana? Sisi tuko hapa tunajaribu kusupport wasichana wetu wenye wako girls. Wewe uko hapa kuharibia jina tukusema wako na ukimwi. Wewe mwanaume uko na akili mzuri wewe. Uko na akili mzuri. Uko girls kwanza unaongelea vibaya. Tangu lini mtu anatoanga siri za kwake? Hata kama wasichana wetu wako na kasoro, uliambiwa ukuje waandike kwa mtandao. Kulikuwa na njia mingi sana za kuaddress hiyo issue. Kulikuwa ungetafuta njia mzuri ya kuongelea maneno, lakini si kuita wasichana wetu malaya, si kuambia wako na ukimwi. Ujue kuambia mtu wako na ukimwi ni hatia na unaweza chukuliwa tu na ufungwe. Hiyo ndio kitu unastahili kuunderstand. Si kufungua hiyo tarumbeta yako hapa hivi unaongea venye unataka. Saa hizi dunia mzima topic ni wasichana wako Gulf wako na ukimwi. Kwa sababu ya mjinga kama wewe umekosa. Unakaa kama loose dog. Unaona? Umbwa yenye imefungiwa kwa nyumba wiki moja ijakula chakula, alafu siku ile inafunguliwa hivi imechanganyikiwa inagweka kila mahali. Ati umalaya wa Katari part 2. Kwani imekuwa series? Mwanaume wacha ujinga wewe. Sisi tumefeli kama wanaume wale tuko Gulf. Tumeshindwa kusupport wasichana wale wako Gulf. Alafu wewe tunajaribu kukorrect makosa zetu, wewe unaamka kuwaita malaya na kuambia kwa ukimwi. Wewe una tofauti na Sankok. Au una tofauti na wao? Kwa sababu wakati unasema wasichana wale wako Gulf ni malaya, sijui wale wako security ni malaya. Wewe ni nini wewe? Kwani uliomba huyo security akakunyima? Wacha ujinga wewe. Hiyo Katari kama hao wasichana wangekuwa na ukimwi, hiyo wa Kenya mungefurugwa, mungepelekwa mbio sana. Mungepimwa wa Kenya wote after every 3 months mungekuwa mnapimwa. Utakuja kutudanganya nini hapa? Wewe kuja na ushahidi ya kutosha tuonyeshe ndio hao wale wasichana walikuwa na ukimwi. Wacha ujinga wewe. Unaona tumenyamaza hapa sasa umeanza kufungua tarumbeta. Wewe mjinga nini? Wewe mjinga umeharibikiwa na akili. Umetoka Kenya kuja kuchapa kazi, chapa hustle my friend. Wacha kuharibia wasichana wetu jina ati wa malaya. Malaya wako? Kuna malaya wako ametoroka mahali?